Baada ya kukaa kimya kidogo, leo nimeona si vibaya kama tukireview beat ya Gere ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini kama wewe ni mgeni, usisahau kubonyeza kialama cha kusubscribe hapo ili kuendelea kupata video zangu nyingine nyingi zaidi hapo mbeleni. Kwanza kwa jinsi nilivyoisikiliza mimi nimegundua kwamba tempo yake inacheza kuanzia 97, 98 mpaka 100. Hapo katikati nafikiri utapata tempo yake ambayo ni sahihi zaidi. Kwa mimi nitatumia tempo 98, kwa nitaweka tempo mpaka 98. Baada ya hapo, kama unaona nilikuwa nimeshaweka tayari vinanda ambavyo nahisi mimi vimetumika, japokuwa siwezi nikatumia vinanda vile vile alivyovitumia. Nitajitahidi lakini nitumie vinanda ambavyo vinaweza vikaleta saundi ambayo ipo karibu zaidi na ile saundi ambayo ameitumia Liza. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nimegundua ile gita inayoanza mwanzoni kabisa iliyopigwa pale ni muted guitar. Nimejaribu kusearch kwenye Nexus. Nimeenda hapa kwenye search, nimeandika muted, wakaniletea gita nyingi sana ambazo ni muted. Kwa hiyo nikachagua inaitwa GT Muted Clean 1. Kwa kama una hiyo expansion unaweza ukaitafuta pia, na hii ndio aliyoitumia kwa sababu hii nimeona ndio iko karibu sana na hiyo gita aliyoipiga pale mwanzoni. Baada ya hapo, hebu tuangalie namna Liza alivyopiga hiyo gita aliipigaje. Kwa hiyo nitaingia kwenye piano roll hapa. Baada ya kuingia kwenye piano roll, nahisi kodi aliyoipiga ilikuwa ni A minor. Lakini kwenye A minor nafikiri alipiga Dorian mode. Hebu tuangalie. Hii hapa ndo noti ambayo alianza nayo kwenye gita. Kwa hiyo mimi nitaiseti mpaka hapa. Hata mpaka hapa. Kwa baada ya hapo tusikilize. Tuna hapa tena. Nafikiri mzunguko wa kodi aliyopiga kwenye ile gita ulikuwa ni huu hapa, isipokuwa akaja akaongezea noti juu hapa. Kwa hiyo tutakuja hiyo ndio rhythm ya gita alivyokuwa ameipiga. Lakini baada ya hapo nahisi alipiga kodi. Hiyo kodi alipiga ni A minor hiyo hiyo. Hebu tuangalie namna alivyoipiga kodi. Tunaweka noti ya kwanza hapa. Noti ya pili inakuja hapa. Ya tatu hapa, ya nne hapa. Sasa baada ya hapo tunaanza kufanya hesabu fupi kwa sababu tumesema ni A minor. Kwa hiyo A minor kwa tutaanza 0, tutaanzia hapa, hii ni 0, itakuja 1 2 3 4 5 6 7. Hiyo ni kodi ya kwanza. Kama hujaelewa namna ya kutengeneza kodi, kuna video nyingi sana nimezifanya kuhusu kutengeneza kodi, melody pamoja na bass. Zote nimekuwekea link kwenye description au unaweza kaangalia kwenye video ambazo zipo kwenye channel yangu. Nafikiri utazikuta video nyingi sana zimeelezea namna ya kupiga kodi. Kwa hiyo baada ya hapo kodi ya kwanza iliyopigwa ni hii hapa. Alitumia piano fulani ambayo iko dark kidogo, haijawa bright sana. Kwa hiyo ukiplay itasikika hivi. Sasa kwenye hii kodi ya pili nafikiri noti itakaa hapa na hapa. Nyingine itatakiwa ikae hapa na hapa. Nyingine hii kodi ya mwisho itakuja kujirudia hapa. Kwa sikio langu mimi nahisi hii ndio kodi aliyopiga Liza wakati anatengeneza hii beat. Sasa hebu tuisikilize namna ambavyo inasikika. Sasa kwa haraka utagundua kuna kodi moja hapa ambayo hii kodi inaitwa diminished kodi, ambayo hii kodi sana sana unaitumia sana kwenye muziki aina ya jazz na muziki aina nyingine, lakini sio kwenye muziki wa pop. Kwenye muziki wa pop hii kodi huwa hawaitumii sana. Unaweza kaitumia lakini sio sana. Labda na muziki wa R&B wanatumia hiyo. Sasa alichokifanya Liza akaibadilisha hii kodi
hii noti ya juu akaileta hapa chini, kwa sababu hii noti moja ikikaa hapa chini inakuwa kama ni suspended chord. Kwa baada ya kuibadilisha kuwa suspended chord, akaifuta hii hapa ya katikati, kwa zikabaki noti mbili hapa katikati ambapo zika sound hivi. Sasa baada ya hapo ya kugundua hii chord haijajaa vizuri, akaamua kuirusha hii 1 octave juu. Baada ya hapo tuisikilize. Kwa mimi naona kama inakaribiana sana na aliyoitengeneza yeye. Baada ya hapo akaishusha hii noti ya chini akaipandisha juu. Kwa hiyo kodi nzima ikawa na sound hivi. Ya chini huku nahisi aliacha hivyo hivyo, japokuwa sijachunguza vizuri sana. Kwa hiyo tuiplay tuone. Kwa hiyo ndio kodi aliyoipiga. Baada ya hapo kingine hicho kifanya ni kwamba hii kodi ndani yake akaweka melody ndani ya hii kodi. Sasa hapa kilichofanyika ni kwamba hii kodi hii noti alipiga eneo hili hapa, lakini kwa haraka ukiangalia inaweza kusema mbona iko nje kama ya scale hivi, lakini sometimes unahitaji ufanye kitu kama hicho ili kupata muziki mzuri. Kuna sheria zingine zimeweka ili uzivunje. Kwa hiyo noti ambayo mimi nimehisi ilikaa hapa, baadaye ika sound hivi. Kwa hiyo mimi nahisi ndio ambao walitengeneza hii kodi alivyoipiga. Lakini kingine alichokifanya ni kwenye snare. Kwenye snare pale alipokuwa amepiga, alitumia snare ambazo hazina nguvu sana. Ni kama aina snare ambazo zina nature ya shaker fulani hivi, lakini sio zile snare zenye nguvu sana kiasi kwamba zinaweza zikasikika sana. Kwa hiyo nikachanganya snare hii hapa ya kwanza, ya pili hii hapa. Hii ni snare lakini ni kama shaker fulani hivi. Baada ya hapo nafikiri alipiga zile rhythm za zuku kama ambavyo tunaelewa zuku inavyoenda. Lakini cha kwanza kingine hicho kifanya ni kwenye hii hapa kiki alipiga simple tu akapiga 4/4 step. Baadaye inaweza ka sound hivi.
Baada ya hapo nikaamua kuilea na hii hapa ili kuweza kupata saundi ambayo ipo karibu zaidi na hiyo aliyoipiga yeye. Kingine unachoweza kukisikia kwa haraka zaidi ni konga pamoja na nafikiri ni vikonga vyote. Kuna hii hapa. Kwa alichokifanya akaipiga hii hapa. Sasa hii konga nyingine ambayo inanecha kama ya tom fulani hivi aliipiga key ya chini kidogo. Nafikiri hata hapa fresh. Baada ya hapo hizi zikawa zinajirudia kila baada ya baa moja. Kwa hiyo baada ya hapo kingine ambacho alipiga nafikiri ni bezi sana sana. Bezi ya kutumia hata nguvu. Akaweka sehemu ya kwanza hapa. Sehemu ya kwanza akapiga hapo. Alifuata mzunguko wa ile kodi aliyoipiga mwanzo. Kwa hiyo ndio maana unaona hata bezi yake imejigroove vizuri pamoja na vitu vyote. Kwa hiyo ukisikiliza sasa kingine alichokifanya hapa ni aliongeza hii hapa. Mpaka hapo nafikiri tumeshapata sound basic ambayo ilitengenezwa, lakini sidhani kama alipiga hivi vitu peke yake, ila kitu cha ziada nilichokisikiza ni kwamba amelea vitu vingi sana. Unaweza kaona ni beat ambayo ipo nyepesi sana, haina vitu vingi, lakini amefanya layering kwa ubora zaidi, ambapo uwezi ukasikia vitu kwa haraka alivyovifanya. Kwa mfano mule kuna pad nimeisikia, lakini pad imechanganya pamoja na hii hapa piano. Lakini kwa kifupi hii ndio sound, yani ni kama foundation ya ile beat ni hii hapa yote. Kwa hiyo unaweza kucheza nayo hiyo hapo. Baada ya hapo unaweza kupata beat ambayo iko karibu zaidi na hiyo aliyotengeneza yeye. Plugin hizo zitumia nafikiri hizo kuna Nexus, kuna hii hapa nimejaribu kutumia hii hapa piano inaitwa Velvet. Hii Velvet ni piano ambayo ndo nimepata hiyo kodi ambayo hiyo aina ya piano ambayo ipo dark fulani hivi kidogo. Kwenye bass nimetumia Purity. Kwenye Purity pale nimekuja kwenye preset, nimekuja kwenye bass and guitar nimetumia hii hapa rock rock finger. Kwa hiyo unaweza kujaribu nayo ukapata saundi kama hii hapa. Kwa leo niishia hapa. Thanks for watching. See you.